choir. Our unity is in our diversity, all for the glory of Jesus. As we congratulate the homeowners for Heritage Phase 2 Estate, twende kazi wana choir. Affordable housing kaja ikawa reality, not a dream. Na basi watu wote wapate makao, na watoto na familia zikaweza kufurahia, zote kwa sifa na utukufu wake Bwana Yesu. Hallelujah.